Kaka shikamoo. Jambo. Jambo. Za hapa nyumbani. Tunamshukuru Mungu. Dada nimekuta kweli? Hapana. Dada ametoka mara moja. Sio mbaya. Sio mbaya. Happy. Mimi kilichonileta hapa sio kingine bali ni wewe. Nilikuja mara ya kwanza sikupata kukukuta. Nilimkuta tu dada yako. Hivyo nikawa nimemwachia maagizo kwamba ukija basi utanitafuta. Lakini niliona kimya. Kiukweli Happy, mimi naomba unisamehe. Kwa sababu nimetambua makosa yangu, nimetambua mahali ambapo nilikosea. Naomba unisamehe na dhumuni kubwa nahitaji urudi pale nyumbani. Kwa sababu nimeona kabisa bila wewe bado nyumba yangu haijakamilika. Happy, Nelhamu nakuhitaji sana. Nelhamu muda wote anakuulizia wewe tu. Iwe asubuhi, mchana ama jioni na hata usiku, kilio chake ni kumhitaji Happy arudi nyumbani. Please. Najua nilikosea. Lakini tambua hakuna binadamu yoyote aliyepo chini ya jua ambaye amekamilika. Aliyekamilika ni malaika peke yake. Lakini binadamu wote tuna mapungufu. For some time mimi naweza nikafanya jambo nikajiona niko right lakini I'm wrong. Lakini the same to you. So kwa kile nilichokifanya mimi nilikosea. Na ni kwa sababu nilichukua maamuzi wakati nikiwa na hasira. Sikuweza kupata wasaa kuweza kutulia na kuweza kutafakari nichukue maamuzi gani. But nimeshajua kwamba nilikosea. This way sijachoka kuja hapa na kukuomba. Happy, nakuhitaji sana. Mimi na familia yangu kwa ujumla bado tunakuhitaji. Kiukweli nitaumia sana kama utaniambia hauko tayari kurudi nyumbani. Samahani kaka. Lakini sidhani kama inawezekana. Moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo, moyo moyo. Hivyo mpuzi. Muda tumekaa hapa nje unacheza na hivyo vyombo viwili. Kwa nini unajua kuosha hivyo vyombo? Yaani mtoto wa kike unatakiwa ukaze mikono. Yaani unaosha vyombo mikono imelegea hivyo ndo nini sasa? Leo na kesho kutu unaenda kwako kuolewa ndo utafanya kazi kwa design hii? Na kuuliza wewe ndo utafanya kazi kwa design hii? Afu kiambiwa onekana unaonewa. Unajitiisha kisura cha huruma.
Sasa basi nisikilize. Mimi natoka. Nikirudi nikute hivyo vyombo visafi vyote. Ndani umepiga deki. Na chooni ni kusafi. Yaani mimi nakuongelea nitumbulia mimacho. Na babako akirudi. Ole wako nije nisikie umemwambia kilichotokea huko ndani. Na kukata hiyo shingo yako. Ndio wako nikuta huko. Ukae humu ndani. Umesikia? Tangu nilipoingia kwenye familia yako, hakuna siku niliwahi kukaa kwa amani hata siku moja. Sio kwa sababu napenda, kwa sababu nina majukumu ya familia yangu inanitegemea sana. Hivi unaamini kama kweli mimi ndo nilikuwa nafanya vile? Na kwa nini nifanye? Kwa faida gani? Haukuwahi kunifikiria hata siku moja? Wakati unanifukuza ulijua nitaenda wapi? Kosa moja tu lilifuta mema yangu yote na mazuri ambayo nilikuwa nikiyafanya kwenu. Siwezi. Nahofia kumkosea dada yangu, mtu ambaye yeye ndo anayebeba uchafu wangu kila siku. Nimechoka. Mimi ndo nilikuwa king'ang'anizi kutafuta kazi, kwa sababu sipendi kubweteka. Nikikaa hapa kwa dada yangu uwezo wa kula upo, nalala vizuri, lakini nilikuwa navumilia. Ni kwa sababu ya upendo wangu tu kwenu. Ila hiyo nafasi haipo tena. Ulishauvunja moyo wangu. Mwambie Nilham nampenda sana. Nampenda mno. Na muda wote akili yangu inafikiria kuhusu yeye na usalama wake. Na nilitarajia kupata support ya kumlinda kutoka kwako, lakini umeshindwa kufanya hivyo. Naomba uhakikishe Nilham anakuwa salama, kwa sababu pale nyumbani wewe peke yako ndo unaweza kumwangalia. Na natamani mdada utakayempata kwa ajili ya kumwangalia hawe na moyo kama wa kwangu, japo unajua sio rahisi. Happy, natambua kwamba nilikosea, na ndio maana nimetanguliza samahani. Maana ya samahani ni kwamba mtu ametambua sehemu alipokosea na anahitaji kuomba msamaha, anajutia. Happy, na mimi pia najutia. Ukisema haiwezekani Happy, unaniumiza mimi. Na isitoshe mwanangu anakupenda na anakuhitaji sana. Happy, wewe mwenyewe usiwe muongo wa nafsi yako, unampenda sana Nilham. Unampenda. Usijikaze tafadhali. Usijikaze kuona kama mimi unanikomoa. Hebu jaribu kuangalia moyo wako Happy. You love Nilham. Kwa nini uihukumu nafsi yako kupitia makosa yangu? Ni kweli nilikosea. Nilifanya maamuzi wakati nina hasira.
Lakini kumbuka, wewe mwenyewe uliniambia hauwezi kuwa sawa wakati mimi nikiwa sina furaha. The same to mimi nilikwambia siwezi nikawa sawa pili ninapokuona wewe una majonzi. Nawezaje kusema tu? Huwezi. Ulishawahi kufikiria zile siku ambazo ulikuwa unaniadhibu kwa makosa ambayo sio ya kwangu, alafu bado unaondoka na unaniachia mtoto wako mimi nimwangalie? Unahisi mimi sina moyo? Vipi ule wakati ambao umenikwaza mimi nikatumia hasira hizo kumuumiza mtoto wako? Leo nataka nikufundishe kitu kimoja, Aikani. Moyo wa mtu hauwezi kujua umebeba nini. Ulikuwa unaniadhibu kwa vitu ambavyo sijawahi kufanya na sijawahi kutarajia kuvifanya kwenye maisha yangu. Upendo ambao nilikuwa nao na mtoto wako, hata wakati ulipokuwa unanikosea wewe na mke wako, sijawahi kufikiria kumfanyia kitu chochote kibaya. Lakini niamini mimi, laiti kama angelikuwa ni mtu mwingine, mtoto wenu angeteseka sana, kwa sababu kati yenu wote wawili hakuna hata mmoja mwenye muda naye. Na ndio maana mimi nina nafasi kubwa kwenye moyo wake kushinda nyinyi. Sina sababu ya kurudi kwako. Mwanzo niliamini kwamba wewe ndio mtu ambaye ni bora kwenye maisha yangu. Nimegundua dada yangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu, na yeye ndio mtu pekee ambaye hawezi kunitupa. Kwa hiyo sitaki kumkosea tena kwa sababu yako, mtu ambaye kosa moja limefuta kila kitu. Aikani, nimepitia mambo mengi sana kwenye nyumba yako. Mke wako amenifanyia vitu vingi sana, lakini hata siku moja sijawahi kukwambia kwa sababu nilikuwa nahofia kuivunja ndoa yako. Kuna mambo mengi ambayo ningekwambia hata moja usingeweza kuyavumilia, lakini mimi nilikuwa navumilia. Kwani ulikuwa unanilipa? Mimi kwenye nyumba yako nilikuja kuteseka, lakini ulinilipa nini Aikani zaidi ya kunidhalilisha? Na wakati unanifukuza haukukumbuka kama nimefanya kwako kazi mwezi mzima, ulinipata 100. Alafu bado unakuja nyumbani kwetu na unajiamini kwa sababu una pesa. Mimi sitaki pesa, ondoka nyumbani kwetu. Laiti kama ningelikuwa nahitaji pesa, nisingekaa nyumbani kwako kuteseka, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Nina njia nyingi za kupata pesa, ila utu wangu na huruma yangu ndo vimeniponza. Aikani, kama ningelikuwa naweza kukufungulia moyo wangu ukauangalia, sidhani kama unaweza kukaa hata karibu yangu hapa. Basi kama hauwezi kurudi nyumbani kwa sababu yangu, basi mwangalie Habi Reham na kuomba. Niliamana furaha hata kidogo, niliamana kuhitaji. Ni sawa hauwezi, hautamani hata kuniona, najua ni lazima kwa hali ya kibinadamu, ni lazima mtu kuwe hivyo. Lakini mwangalie Niliam, bado nakuhitaji Habi. Basi hebu rudi kwa niaba ya Niliam na sio kwa niaba yangu. Rudi kwa ajili ya kumuona yule unayempenda. Moyo ni fundi. Moyo unaweza kubeba vitu vingi sana. Toka nyumbani kwetu. Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dear. Maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata. Nimezichanga karata, pote utakapokwenda
nitakufuata. Japo moyo ni fumbo, yote yatunzwayo ni fumbo. Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua unajua first moyo. Fumbo, fumbo. Fumbo, fumbo. Leo unataka kula nini? Pilau. Pilau umekula jana. Chagua kitu kingine. Ubwabwa. Ubwabwa na nini? Maharage. Wewe si unajua kama baba hapendi maharage? Basi nyama. Ubwabwa na nyama. Nakupenda japo sijui kama una. Afwanti, wewe na baba si mnapendana? Utapokwenda nami nitakwenda, nitakufuata pia. Maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata. Popote nitakufuata, kila mahali. Ni bwana, kwa nini unaniuliza hivi? Kwa sababu kila mkiangaliana lazima mtabasamu. Mbona na wewe kila akikuangalia anatabasamu? Baba anatupenda wote, na wewe si unampenda? Ndio. Ina maana na nyie mnapendana, si ndio? Ndio. Na mimi si unanipenda? Ndio. Na wewe baba unanipenda? Naanzaje kuacha kukupenda? Basi sisi wote tunapendana. Hata uje kusema. Sawa. Unielewa? Baba, nikuombe kitu. Sawa. Niombe, niko hapa. Naomba Anti asiondoke kwenye familia yetu, abaki na sisi hapa siku zote.
Sawa basi, nakuwa hivi. Sawa mwanangu. Lakini mwambie na yeye yule pale, na yeye mwambie anti, na wewe usije kutuacha. Au mwambie Anti, usije ukatuacha. Siwezi kuondoka nikakuacha mtoto mzuri. Sawa. Si unajua ninavyokupenda. Basi nitakuwa na wewe hapa siku zote mpaka ukue mdada mkubwa. muongope mtoto. Alafu siku moja uje useme niliamka nikwaza, nikanikwaza mimi naondoka. Muongope. Usikubali kuongopewa. Sawa niliame? Haya mwanangu, basi. Kweli utaki niondoke? Ndio. Wewe unanikeraga. Kwa ukinikera naondoka kwetu. Baba, mbona kama upo sawa? Ni kweli mwanangu, siko sawa. Kuna mambo madogo madogo tu ndio yananifanya niwe hivi. Pole baba. Alafu baba, nisema nitakuja na anti, mbona alipokuja naye? Ni kweli nilikwambia, lakini nimejaribu kwenda hadi kwao nikimshawishi kadri nilivyoweza, lakini hajataka kunielewa hata kidogo. Nimemwambia jinsi gani wewe unamhitaji, jinsi gani nyumba pia inamhitaji, bati yake kasimamia kwenye msimamo ule ule tu kwamba hawezi kurudi. Sasa mimi nimeshindwa hata nifanyeje. Kiufupi nimekata tamaa kabisa. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba, nilikuahidi kwamba nitakutafutia dada mwingine, and I keep my promise to you. Nitahakikisha nakutafutia dada ambaye atakupenda zaidi ya alivyokuwa nakupenda Happy. I promise you. Serious. Mimi naomba tu nielewe. I will try to my level best. Sawa nielewa. Kwa hiyo baba,
Anti yetu ndo amekufanya hivi sio sawa. Ndio yeye. Wala hakuna kitu kingine tena. Lakini baba, unajua kama anti anatupenda sana. Ano. Basi sawa baba, mimi na mpango. Mpango gani? Leo Aikani alikuja hapa. Alikuja? Ulitoka kuongea naye au ulijificha? Hapana, alinikuta nje. Kwa niliongea naye. Alikuwa anasemaje? Hana cha zaidi. Alikuwa tu anataka nirudi. Kwa sababu anasema anapitia wakati mgumu sana. Isitoshe sasa hivi anashindwa hata kwenda kazini kwa sababu hakuna mtu wa kumwachia mtoto. Kwa hiyo wewe mawazo yako yapoje? Yaani vyote vituko alivyokufanyia mpaka hapo ulipofikia, unaonaje? Dada, mimi namuonea tu huruma. Yaani unamuonea huruma tena? Unataka kufanyia nini kwenye ile nyumba ndio ujue kama hawakutaki? Maana wale wanakuhitaji kipindi cha shida zao tu. Shida zao zikishaisha, alafu wanasema wewe ndio mwenye makosa. Wewe hiyo unaiona iko sawa? Mimi naiona haiko sawa hata kidogo. Na mpaka sasa hivi nishamwambia shemeji yako aishaanza kutafutia kazi. Sasa nataka nikamwambie tena ili ni abanange ni alibu. Siku nyingine hupokelewi. Na hizo huruma zako utakaa hapo hapo. Lakini dada, Aikani hata hayuko hivyo. Na wala hana roho mbaya kama unavyosema. Isipokuwa tu mwenye shida ni mke wake. Lakini mimi naamini tayari ameshatambua nafasi yangu kwao. Na najua amebadilika. Nani kakwambia matajiri wao wanatambua nafasi za maskini? Yote yatunzwayo ni fumbo. Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo. Fumbo, fumbo. Fumbo, fumbo. Fumbo, fumbo. Fumbo, fumbo. Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia.
utapokwenda nami nitakwenda dear, maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata, pote utakapokwenda nitakufuata. Japo moyo Ni fumbo, yote yatunzwayo ni fumbo. kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo.